Hello. Church, you? Don't worry, hurry up. Opa kukacho. Ina jora ga? Hmm? Ati uchimaji boda bazi tadde. Oh my great name Jesus of Lord. Banai, gumana gwe. Boda bazi tadde biadana. Ati wachia mantu wawa deo masanyala. Hey, bazi tadde. Mpozi temuina TV. Atenga tuwajijewa nawe. Neru noluchia manu wa feru ina zino zi-flat screen uzijivuto, eh? Teba nai, uwera goro, usteru jisa. Luchia mani wa menga ine mpisembi. Wala ya ine mpisembi, man. Kati ya ha kati hau gina kolo cho daddy. Wabula sina maja bulungi kanso keke bile time repercussion yange ndabulu na ko utofu we nada man. Onzo ndetele ya mayoni. Ngane jazu ngane Irene Potete ziba zidugana na oma nye take hili bako. Tocheti kama ama eh. Tomu neti kangaluli biachuka man. He. Hena matawira ze kunse. Tonache chiri. Eka li kasa boda bazi tade ndozo chimanye chida kati nange mikwano nyina minji. Wa wali yo princess omu ye kaso wala beautiful Tom. Wakana.